okay tumekutana tena darasani katika love package kwa mara nyingine tena na leo nina darasa kama ushauri kwa watu wote ambao wako kwenye mahusiano kwa nini kwa sababu kuna baadhi ya watu wanadhana potofu kuhusiana na hiki ambacho nakwenda kukiongelea aa, mimi nitakiongelea katika upande wa faida kwa sababu chochote ambacho kina madhara pia kina faida yake kwamba leo tutaangalia faida ya kushika simu ya mpenzi wako ama faida ya kushikiana simu kati yako wewe na mpenzi wako ni swala ambalo watu wengi wanalichukulia kinyume kwa kusema kwamba hautakii kushika simu ya mpenzi wako sijui kuna madhara makubwa ambayo yatatokea kushika simu ya mpenzi wako kuna wakati ni heli ukapata madhara lakini ukajua ukweli wa jambo ambalo lilikuwa linajificha kwa hiyo mimi nitakuelezea faida ya kushika simu ya mpenzi wako ikitokea umepata faida ya kushika simu ya mpenzi wako je kitu gani ambacho utakutana nacho kitu gani ambacho mtakitengeneza na kitu gani ambacho utaepukana nacho naitwa mapenzi katika social media utanipata kama mish mapenziav usiachie kuni follow. na hapa youtube usisahau lakini um, napenda kwamba kuna kundi kubwa la watu ambao hawaenjoi so zima la kulana mambo wanapokutana faraga kwa nini kwa sababu unakuta mwanaume ni mtu ambaye ameathiriwa labda na upigaji wa punyeto anawahi sana kufika kileleni kwa haraka anapoteza hamu ya tendo na anakuwa mwanamke labda ambaye mkavu kwa hiyo natural energy imekupa uchaguzi wewe wa kuchagua kwamba unahitajika kufurahia maisha ya Sex, kwa mwanaume wako na mwanamke wako kwa hiyo hakikisha unachukua namba zao ili uweze kuwa cheki mambo yaweze kwenda sawa na twendezetu darasani kama nilivyokwambia apo awali kwamba leo tutaangalia faida ya kushikia na simu baina yako na mwanamke wako kwa nini kwa sababu Au. katika jamii kuna mtazamo wa tofauti ambao watu wanauonyesha linapokuja swala la mtu kushika simu ya mpenzi wake

hata likitokea tatizo utajua ni mtu gani ambaye unatakiwa kumfes ama kuwasiliana naye kwa ajili ya kutatua hili tatizo kuna baadhi ya watu hasa ambao wako kwenye mahusiano uh, ni watu ambao kila mtu ana paswodi yake tuchukulie mfano kila mtu ana paswodi yake na kila mtu hataki uh, kuwasilisha yake kwa mwenza wake kwa maana unaficha imagine limetokea tatizo huko wewe na mpenzi wako ni wapenzi haufahamiki nyumbani kwao labda unawajua marafiki zake lakini hauna namba zao utawasiliana na nani ili uweze basi ku, ku, kuepukana na hili tatizo ama kusovu hii changamoto kwa hiyo faida ya kwanza unaposhika simu ya mpenzi wako itasaidia kusovu changamoto yoyote ambayo inatokea pindi mko wawili yani kutatua tatizo kupitia simu ya mwenza wako um, kuna wakati inatokea mko labda eneo Uh, mwenzio labda ikatokea labda ameondoka amekuacha ama imetokea shida unatakiwa shida uwasilishe kwa kwa ndugu zake utapata wapi mawasiliano kama sio kutumia simu yake hiyo ukiwa una tabia kushika ya kushika simu ya mwenzio itasaidia hata likitokea tatizo utajua kwamba hapa nitampigia labda kakake, nitampigia kkake tampiga mamaktapigan kufayaje kmsaidia awezekupata nitapiga namba za waweze kumpatia msaada hilo la kwanza lakini swala la pili aa, ikitokea wewe ni mtu ambaye unashika simu ya mpenzi wako ama mnashikiana simu ninaleta inaleta picha gani inaleta picha ya uaminifu baina yenu wawili ambao mmechagua kushikiana simu. Yani, kuna mtu anakwambia yani muaminifu, muaminifu. lakini kuna faida kwamba mtu akiwa anashika simu yako ni lazima utajenga hali ya uaminifu kwa nini hautaweza kufanya ujinga kwa kuweka dhana kwamba mimi simu yangu muda wote mpenzi wangu lazima ataishika mimi simu yangu hata nikifanya ujinga basi lazima mpenzi wangu ataujua hiyo utakuwa ni mtu ambaye muaminifu kwa mpenzi wako kuepukana na ugomvi na mtu yoyote ambaye mwaminifu kwa mpenzi wake ni mtu ambaye anampenda mtu hawezi kukuficha kitu kuna watu wako kwenye mahusiano wana miaka miwili wana miaka mitatu lakini hata siku moja hajawahi kujua password ya simu ya mpenzi wake hata siku moja hajawahi kushika simu ya mpenzi wake hata kwa bahati mbaya tu hajawahi kushika simu kwa nini kwa dhana ya kusema kwamba simu labda ya mwanaume isishikwe simu ya mwanamke labda isishikwe ama simu ya mpenzi wake usishike ukishika unaweza ukakutana labda nawasiliana na wapenzi na wake wengine hii, yani hii sio shida ambayo ikusababisha wewe kwamba yani simu ya mpenzi wangu nisishike kuna maisha baada ya hilo swala ambalo wewe hautaki kulifanyia kazi ama wewe ni mtu ambaye unamkataza mpenzi wako kwamba simu yangu sitaki nishike tayari kuna vitu vyako ambavyo unavificha wako kuvijua yaani unawasilisha kwamba mimi ni mtu ambaye malaya ama mimi ni mtu ambaye nina wanawake ama wanaume tofauti na wewe simu yangu sitaki uishike unatengeneza picha gani kwa maana kwenye simu una vitu ambavyo mwenza wako utake havione lakini mnaposhikiana simu inatengeneza uaminifu kwamba mnaaminiana kufikia hatua mpaka mwenz anashika simu yako na we unashika simu hayo mambo mambo ya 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 kukutana na message nini ni, ni mambo ya kawaida sana kama mko kwenye mahusiano na kama mmeamua kupendana message ya mtu haiwezi ikavunja mahusiano ambayo mmeyatengeneza na nayo zaidi ya mwaka mmoja ama nayo miaka miwili hiyo faida ya kushika simu ya mpenzi wako inasaidia kujenga uaminifu na mtu anakuwa na hali ya kuogopa kufanya ujinga kwa anaogopa sababu kujaibisha mbele ya mpenzi wake Aa, ni hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye anakuamini sana alafu ukapoteza ile imani ya mtu kwa maana hautaweza kufurahia hayo mahusiano na maana watu wanatengenezaga uaminifu kwamba simu yangu hii hapa password zangu hizi hapa ukitaka muda wowote shika sikukatazi yani mtu akiamua kukusaliti mtu akiamua kufanya nini huwezi ukamzuia eti kwa kuogopa kushika simu yake hapana kwa hiyo ukishika simu ya mpenzi wako utakutana na faida ya kutengeneza uaminifu baina yenu wawili na mtu hatoweza kufanya ujinga kwa kuhofia kwamba nitampoteza mtu ambaye ameniamini kwa sababu uaminifu unaujenga kwa gharama kubwa sana kwa hiyo Imagine watengeneza uaminifu mtu anakuamini ndani ya miaka miwili mitatu anashika simu yako ya kwake. alafu meseji ya mtu tu ama ukaja kumbadilishia faida nyingine ambayo inapatikana endapo utashika simu mpenzi wako inakuonyesha uelekeo wa mapenzi yenu kwamba ni mapenzi ambayo yako sahihi ama ni mapenzi ambayo sio sahihi kuna wakati ni muhimu na ni vizuri sana kushika simu ya mpenzi wako ili uweze kujua kwamba hayo mahusiano ambayo unayatengeneza ni mahusiano ambayo yatakwenda kukuumiza ni mahusiano ambayo yatakwenda kukuliza ama ni mahusiano ambayo yatakwenda kukufurahisha na yatakuwa mahusiano yenye tija usiposhika simu ya mtu unakuwa kwenye mahusiano unadhani labda ni mtu ambaye ananipenda kumbe hakuwazii hana muda na wewe hana muda wa kuwa yani kuingia labda kwenye swala la ndoa na ana vitu vyake vingine lakini ukishika simu yake utapata kujua kwamba je kweli wewe ndo mtu ambaye anakuangalia je kweli wewe ni mtu ambaye ndo na wewe hata kama anafanya mambo yake je je mwanamke ambaye ambaye amekuchagua ama je, kweli anakuchagua kwa hiyo kushika simu ya mtu itasaidia kujua mwelekeo wa yale mahusiano yenu yanaelekea ya wapi kuna baadhi ya watu hawashiki simu za wapenzi wao lakini ni watu ambao hawajui mahusiano yao yanaelekea wapi mtu anakutia blok simu yangu usitaki kushika je huyo ni mtu ambaye unahisi anakupenda na kwa nini kama anakupenda akukataze kushika simu yake yaani kuna wale watu wanakuambia mimi ananipenda kwa hiyo sina haja ya kushika simu yake kama hataki ushike simu yake atasemaje anakupenda mtu ambaye anakupenda hawezi kukuwekea vikwazo kwa kitu chochote kile kwa sababu anakupenda na ni mtu, ambaye na wewe. Lakini mtu kama ambaye hakupendi lazima hakuendi vikwazo kitu fulani ugiguse password yangu kushare na wewe lakini mtu ambaye anakupenda password shia, kwa sababu anajua kuna laleo la kesho pia anataka kutengeneza uaminifu kwako kwa ni umwone ni mtu ambaye ni sahihi hata kama ana vitu vyake ama ana ushenzi wake anaufanya lakini anawasilisha mapenzi yake kwako kwamba anatengeneza uaminifu na anataka uwe ni mtu ambaye mweze kufika mbali kwa hiyo ukipata nafasi ya kushika simu ya mpenzi wako shika kuna faida kubwa ambayo utajua kweli mahusiano ulionayo ni mahusiano mazuri ama ni mahusiano mabaya kuna wakati mnagopa kushika simu za wapenzi wenu kume ndugu zako ni watu ambao wana mapenzi na, na mpenzi wako kwa nini ni kwa sababu haujapata nafasi ya kushika simu yake kwa hiyo ukipata nafasi shika simu ya mpenzi wako ili uweze kupata faida ya kujua je mahusiano yako ni mahusiano ambayo yana faida ama unakwenda mwisho wa siku kulia naitwa mishi mapenzi Advisor utanifollow hivyo katika social media zangu na hapa youtube napatikana kama mishi mapenzi Advisor usisahau kusubscribe like share na comment kwa wale wenzangu ambao wanachangamoto katika swala la nguvu za kiume na nguvu za kike hakikisha unawasiliana na natural energy ili basi uweze kupata nguvu zaidi na matibabu ya moja kwa moja mpaka wakati mwingine tena kwa herini